Mburunga, tuunde chama chetu leo. Mimi napeana jina Kenya Democratic Union. What is this nonsense that we have leaders who have not any idea? I am one of those who should be respected, because without setting Weko, you would not be having a university. Can you clap for me? So what I want you to do to understand is this. We have leaders who are self-centered. Ni ajabu kuona ya kwamba watoto wanatoka hapa wakienda hapa andidi primary school, saa moja, saa tatu wamerudi nyumbani, ati maharagwe wanataka walimu wanataka maharagwe. Na MCA wako, MPs wako, hawezi kuzungumza na walimu watoto wakae darasani throughout the year. Another challenge I want to give you leaders. Today, Masinde Muliro University has debts amounting to over 53 million shillings, where students have come in, they have learned for a year, they have learned for 2 years, they have gone back, and the students have not been completed. What is the work of the MPs to pay for these children so that they can finish their examination? Well, I don't want to go too far. I don't want to preach, because sometimes I preach. Nyanya kumbora huu shendu kidogo shia mkha pori wongu watawe. Shendu shukura angishiri, kekhamu mwenye history yenyu, ya rula ena. Numa kamanyo mwa rula, nendu kulma mwa chenda, nendu mamuizo kumanyo mwa area munu, kumanyo mwa kunyole kiongozi. Step ya kwanza nataka ni mwambie nyinyi wa Luhya. Muna pahati kubwa sana. Kwa sababu wakati Mungu aliumba dunia na mambo yakafanyika huko Babel, mulitolewa huko mukapita mpaka Egypt. Mulipokaa Egypt, mukatoka huko mukapita Cameroon. Mukatoka huko mukakuja mpaka Sudan. Ndio mukakuja pale mliko. Kwa hivyo hiyo historia mukijua, mnajua ya kwamba mliongozwa na Mungu. Nataka kusema hivi. Waluhya tulikuwa na pila tatu. Pila ya kwanza alikuwa Masinde Muliro, ambaye alikuwa our leader during the time of independence. Akaleta, akatoa a peace Abadia Football Club. Hallelujah. Hiyo ndio ilikuwa unity yetu. Kitu cha tatu ambacho kilikuja kuunganisha Waluhya ilikuwa Weko. Nyinyi watu simulipa pesa. Wale watu walilipa pepe juu mkono. Wale ambao walilipa Weko. Nyinyi ni watoto wadogo. Yes. Tulipoleta Weko, tukawa na Muliro, tukawa na Alfred Sambu, tukawa na Odinga, tukakuja tukaanzisha university. Hii university ni yenu. Kitu cha kwanza ndio hicho. Mtu mwingine katika Luhya ambaye alifanya kitu cha kuonekana alikuwa John O. Washika, ambaye alianzisha Mumia Sugar Company. Nyanyande viongozi ba including akina Malala and others. What ideas have they brought to bring a simple industry watoto waandikwe kazi? Hapa tuna Heights Masero. Tengombe ziru wangu manuchiosi. Viongozi wanashwa ya kula mbuku nyale leda factory. Bandu wala mbe viraru biya wani bisukuru. Mbuku nbuku kula viraru jiru visi neda we. Wazee wanajenga, wamama wanalima hapa liukubi every time. Can we not have a jackery, a factory to scan vegetable? Muta kichelewa, anaenda supermarket, anakuchukua liukubi mkopa, tia lomba. What is this nonsense that we have leaders who have not any idea? I am one of those who should be respected, because without setting Weko, you would not be having a university. Can you clap for me? So what I want you to do to understand is this. We have leaders who are self-centered.
Ni ajabu kuona ya kwamba watoto wanatoka hapa wakienda hapa Andidi Primary School saa moja, saa tatu wamerudi nyumbani, ati maharagwe wanataka, walimu wanataka maharagwe. Na MCA wako, MPs wako, hawezi kuzungumza na walimu watoto wakae darasani throughout the year. Another challenge I want to give you leaders. Today, Masinde Muliro University has debts amounting to over 53 million shillings. Where students have come in, they have learned for a year, they have learned for 2 years, they have gone back, and the students have not been completed. What is the work of the MPs to pay for these children so that they can finish their examination? Well, I don't want to go too far. I don't want to preach, because sometimes I preach. But I want to tell you this. If we want to come out of this kwangama, Walulia Mumburanga, tuunde chama chetu leo, mimi napeana jina Kenya Democratic Union. Kwa sababu, Mulira alikuwa na kadu, tutatoa ae, tuweke Kenya Democratic Union. Na hiki chama, ndio tuende nacho kwa elections 2027. Asante sana, tumpigie makofi mzee anapoenda kuketi.